Morocco hapo watapiga Netherlands kati ya Haaland na Kylian Mbappe. Mjadala Hii ni mikiki ya kombe la dunia mwaka wa 2026 ndani ya Mwangi Mwaniki exclusive. Nami Mwangi Mwaniki. Hujambo na karibu kwenye Mwangi Mwaniki exclusive katika taarifa yetu ya spoti, ambapo tunaungana na mwandishi wetu wa spoti anayefahamika kama Theuri wa Wangeshi, ambapo tuko ndani ya mikiki ya spoti, na ambapo siku ya leo tunaangazia mambo matatu. The Golden Boot Race imeanza kati ya wachezaji ambao tunawajua zaidi katika dunia, na pia tunataka kuangazia wachezaji wawili ambao wanaonekana kama ndio ndume ama wanaonekana kama ndio vigogo wa mpira, ambao wanaonekana kama ndio watakuwa katika kipaumbele cha kushinda kombe la dunia. Na pia tunaangazia timu za Afrika zaidi, na sababu ya kuzipa hizi timu kipaumbele ni kwamba kumbuka idadi ya hizi timu iliongezwa kutoka, sikumbuki vizuri, lakini imeongezwa mpaka timu 9. Hii ni kuonyeshana kwamba hizi timu zimepewa kipaumbele pia katika hili dira la dunia, kwamba wanaweza shinda katika platform hii ya kombe la dunia, ambalo ni an international ama ni kombe la kitaifa, la kimataifa, ambalo watakuwa wanashiriki. Siku ya leo acha tujiunge na mwandishi wetu tusikie ana yepi ya kusema. Bwana Theuri. Yes. Karibu sana. Shukran. Hapa kumekuwa nyumbani sasa, hata hauogopi lolote? Hapa ni nyumbani, Mwangi Mwaniki exclusive. Mikiki ya spoti. Yes. Siku ya leo nataka tuangazie, nafikiri tunaweza anza na hizi timu za Afrika. Timu za Afrika unaona kama zimekuwa zikijizatiti kuhakikisha kwamba wameshinda katika kombe la dunia? Yes, timu za Afrika zimekuwa zikituonyesha kwamba zinatupa matokeo ambayo ni bora zaidi. Ukiangalia Morocco sana ndo nawaangazia kwa sababu ndio timu ya Afrika ambayo naisupport kwa kunipa matokeo bora. Timu ya Senegal kidogo inatatizika, na vile ni mabingwa pia, wana mchezo mzuri, wachezaji wake ni wazuri, lakini sijui kwa nini wakifika ni kombe la dunia mwaka huu wametuonyesha kwamba hawayuko vizuri. Hawatupi matokeo ambayo tuna matarajio nao. Sisi tulitaka kuona kwamba timu ya Senegal na Morocco ndio ambao wataweza kung'aa katika kombe hili la dunia. Lakini sasa hivi tunaona kwamba ni timu ya Morocco pekee ambayo imekuwa ikitupa matokeo bora kwa kila game ambayo wanacheza. Sijui kuna DR Congo na South Africa. Hizo ni timu ambazo kwanza ukiangalia kwamba DR Congo hao ni mabingwa wa AFCON. Tulitarajia kwamba watatupa matokeo ambayo ni bora zaidi, lakini utaona kwamba kila mechi wakicheza it is either wana draw ama wana lose. Hawatupi ile matokeo bora. South Africa hivyo tu, matokeo yake si bora. So unapata kwamba wanampa Morocco nafasi njema ya kung'aa kama timu bora zaidi hapa Afrika. Yes. Kwa hivyo matumaini yetu ni kwa Morocco. Matumaini yetu ni kwa Morocco. Umeona kwa round of 32 Morocco amewekwa na Netherlands, na hiyo game itakuwa ni moto zaidi ya pasi, kwa sababu timu ya Morocco ni mabingwa, wanacheza vizuri. Timu ya Netherlands pia ni wazuri, lakini kwa hiyo game kama mtazamaji wetu ataweza kupredict, na mimi naona Morocco hapo watapiga Netherlands vibaya sana. Yes. Kwa hivyo unaona kijana Saibari na vijana wengine kina Hakimi watasababisha vibaya sana. Saibari, Hakimi, kwanza kijana ambaye anaitwa Hakimi ameweza kufunguka. Sasa hivi tutarajie mabao mengi kutoka kwake, ili hali yeye ni beki, lakini pia ana ule uwezo wa kupatiana assist. So atatusaidia sana kama Morocco. Yes, mashabiki wetu wa Morocco tuendelee kufuatilia Morocco.
Na mtazamaji pia mimi ni shabiki wa Morocco, iwapo ujui, nilianza kuwafuatilia mwaka wa 2022 na mchezo wao ulinifurahisha zaidi. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa ulinzi wao ama defense yao. Defense yao ilikuwa ni defense ambayo inavutia na ilikuwa na discipline sana. Ukiangalia walikuwa wanafuatana wote wana defend. Na wakati ule pia wakifunga walikuwa wanarudi kudefend. Ile timu ambayo iliweza tu kupenyeza katika michezo ama michuano hiyo ilikuwa ni France ambao waliwatoa katika kuendelea mpaka finali. So Morocco ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Tuje hapa katika Golden Boot. Golden Boot tumeona the race iko kati ya Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, kuna kijana Kylian Mbappe na kuna Haaland. Nataka tuangazie hao wanne. Tuangazie hao vijana ambao wamekuja. Unaona kama ndio watabeba kati ya Haaland na Kylian Mbappe? Kati ya Haaland na KDB na Haaland na Kylian Mbappe. Mjadala hao vijana ni moto zaidi. Wanacheza vyema. Utaona kwamba Erling Haaland venye tu amekuwa akifunga Uingereza, amekuja kombe la dunia anafanya vivyo hivyo. Ni ile. Kylian Mbappe venye amekuwa akifanya pale Uhispania akiwa na timu ya Real Madrid, hivyo tu ndo anafanya pale hivi kombe la dunia. Na unapata kwamba Haaland leo anafunga mbili. Unapata kwamba Kylian Mbappe na yeye akicheza mbili tu. Yani kuna ile mvutano, funga ni funge. Yani hao vijana ni moto sana. Na sasa tuje katika mabingwa na vigogo wa spoti ama vigogo wa mpira wa kadanda. Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Unafikiria ni nani ataweza? Hapo ni Leo Messi. Lakini sisemi ni Leo Messi tu kwa sababu ati he is my goat. Hapana. Ni kulingana na spoti. Unajua ukiwa mwana spoti hauangalii ati kwa sababu namuunga mkono huyu ndiye ataweza kushinda. Mimi naangalia kulingana na matokeo ambayo wanapeana. Leo Messi sasa hivi ndio anaongoza katika ile kombe la dunia. Ako na bao 5. Cristiano Ronaldo amefunga bao zake sasa hivi ameandikisha ako na 2. Lakini ukiangalia sana hawa vigogo pia wana mvutano. Leo huyu anavunja hii rekodi, kesho mwingine anavunja hii rekodi. So kama unafuatilia Mwangi Mwaneki exclusive utaona kwamba game zinanoga vizuri sana. Yes. Michuano imekuwa ni mikali zaidi. Sasa tuje katika finali za kombe la dunia. Tunaweza fanya predictions zetu kwa sasa hivi. Na tunazifanya kwa mara ya mwisho kwa sababu tumezifanya mara kadhaa. Lakini tunaangazia hawa vigogo wawili bado. Kati ya Cristiano na kijana nani? Na kijana Lionel Messi. Unafikiria ni nani atabeba hili kombe? Na ukumbuke wakati wa finali ya mwaka wa 2022 kijana Lionel Messi alishindwa kulibeba, likabebwa na kijana Kylian Mbappe. Sasa ikafika kwamba ni kati ya Cristiano Ronaldo na kijana Messi. Unaona kama ni nani atabeba hili kombe? Iwapo wote watapatana finali, Leo Messi atabeba. Leo Messi ni fundi wa huo mchezo. Kama unataka kuongea spoti, unaongea Leo Messi. Wakipatana na Cristiano Ronaldo, bila shaka Leo Messi ataweza kufunga na kubeba hilo taji. Lakini simuoni Portugal kama ataweza kufika finali. Yule kijana ambaye umemsema sana ambaye ni Kylian Mbappe, huyo ndiye atakayefika finali na watapatana na Leo Messi. Na huo mvutano bado utaishi kuwa ni ule Messi Kylian, Messi Kylian. Yes. Hivyo unataka kusema kwamba kijana Kylian atapatana tena na Messi katika mchuano wa pili. Na hii utakuwa umefuatana kwa sababu mwaka wa 2022 walipatana. Sasa wameenda miaka 4, kila mtu ameenda akafikiria. Sasa wanakuja wapatane tena baada ya miaka 4. Utaona kama Messi atataka kuonyeshana ubabe wake kabisa katika mchuano huu na katika finali wakipatana na kijana Kylian. Kabisa Messi ataendelea kung'aa. Unajua Messi ndiye mwalimu wa Kylian Mbappe. Alimfunza mchezo pale PSG wakati ambapo walikuwa wakicheza pamoja. So Messi ni mwalimu wa mchezo huu wa miguu. Kwa hivyo lakini Kylian Mbappe iwapo
leo Messi kidogo watakuwa hawajifahamu vizuri katika hiyo fainali wapo watapatana. Kylian Mbappe ataweza kubeba. Utaona kwamba sasa hivi timu ya France ina vigogo ambao wameweza kuja kama Ryan Cherki, yule ni kijana wetu pale Manchester City. Wako na Michael Olise, pia unaona huyo ni nani. Wako na Ousmane Dembele, wako na mwamba ambaye anachezea Arsenal, nitamuongelea sana, ni William Saliba. Utaona kwamba France pia si mchezo hiyo squad. Hiyo squad ni mbaya. Yes. Asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo, na nataka Theuri wa Wangeshi atuambie mitandao yake ambapo tunaweza tukampata. Pia anatuleteanga habari za spoti na habari zingine mingi. Nataka ajisemee yeye mwenyewe na aseme mahali tutampata. Yes, mtazamaji wangu, utanipata kila mahali Theuri Wangeshi. Kila mahali Theuri Wangeshi. Mimi ni mwanahistoria, mwana spoti. Utatupata hapo na Mwangi Mwaneki sana sana hapo hivi. Ukifuatilia mambo ya spoti, mikiki na historia. Yes. Nashukuru sana kwa kuwa umeungana na sisi kutoka siku ya kwanza ambayo tulianza mikiki ya spoti, na bado tunazidi na tutazidi kukuletea hii mikiki ya spoti ama ya kombe la dunia, ambapo tutaendelea kukuletea kila siku ama kila wikendi. Tutakuwa tukiangalia hii michezo vile imechezwa na vile inaendelea. Tupatane juma lijalo. Jina langu ni Mwangi Mwaneki ndani ya Mwangi Mwaneki Exclusive. Kwa heri. Hii ni mikiki ya kombe la dunia mwaka wa 2026 ndani ya Mwangi Mwaneki Exclusive. Nami Mwangi Mwaneki.